bei yake, lakini nyuma yake kuna swali: nani anaziingiza hizo zinazofanana na kwa nini zinaendelea kusambaa sokoni? Kutoka Songea, Ruvuma, Lens inafuatilia safari ya bidhaa feki na bandia kuanzia chanzo, usambazaji hadi zinapomfikia mlaji. Soko huunganisha mahitaji ya mlaji na fursa za wafanyabiashara, lakini si kila bidhaa inayouzwa huwa na uhalali au ubora unaotakiwa kisheria. Hali hii inaibua tahadhari kwa mlaji, mfanyabiashara na mamlaka, huku swali muhimu likibaki: bidhaa hizi zinatoka wapi na zinaingiaje sokoni? Bidhaa bandia ni bidhaa yote ambayo mtengenezaji ametimia nembo ya mtengenezaji mwingine kiasili na yeye akabadilisha baadhi ya vitu vichache tu. Kwa hiyo bidhaa nyingi sana zinaweza kutengenezwa kwa ubandia, kwa maana ya kwamba bidhaa kama vipodozi, bidhaa kama mafuta, bidhaa kama brashi au mafuta ya kung'arisha viatu. Bidhaa feki zipo na nyingi sana katika masoko haya na zinaasili bidhaa halisi kwa namna ya mauzo. Kwa hiyo bidhaa feki si kitu kifaa katika biashara, kwa sababu zinaharibu mnyororo wa thamani wa biashara. Mfano sisi ambao tunafanya kazi ya kutengeneza makoti, sisi ni wateja wakubwa sana wa magodoro, lakini unakuta magodoro mengi yanayouzwa madukani mengi ni hayana ubora kabisa. Godoro mtu akilichukua ukienda kulifanyia kazi ni godoro laini halina ubora kabisa. Katika biashara, chanzo cha bidhaa ni sehemu muhimu ya mnyororo wa thamani, kwa sababu huamua uhalali, ubora na usalama wake. Lakini mamlaka zinachukua hatua gani kudhibiti mianya hiyo na kuhakikisha bidhaa salama zinatawala soko? Kwa sasa huwa tatizo la bidhaa bandia katika mkoa wetu, tunashirikiana na watu wa tume ya ushindani kwa maana ya FCC kwa ajili ya kutoa elimu na kusaidia kwenye kupambana na hiyo, lakini ukubwa upo kwa kiwango chake kwa kiasi, kwa sababu mkoa wetu kama mnavyofahamu upo kwenye mpaka wa nchi jirani. Kwa hiyo mazingira ya uwepo wa bidhaa bandia ni rahisi kuwepo. Mamlaka wakati mwingine inajitahidi sana, kwa mfano wale tume ya ushindani wale FCC wanapitaga kwa ajili ya kuzitoa hizo bidhaa feki masokoni, lakini watu bado wanazificha na wanaziuza kwa vitisho ili waweze kupata kipato. Bidhaa feki na bandia zinazoonekana Ruvuma zinaingia kutoka maeneo gani, na ni mianya ipi inayowezesha kuwafikia walaji? Sasa feki blaza kama mikoani huko, bidhaa zitoki mikoani, zinatoka Dar es Salaam huko Dodoma, huko mikoa mikubwa zinakuja huko, zinapita kwenye viwanda, zinapita kwenye magodauni. Yaani usimamizi halisi ibidi uanze kule na kutoka bidhaa. Julai 3, 2026, Mwanalenzi Livinus Feruz wa mkoani Kagera alitumulikia taarifa ya tani 30 za bidhaa mbalimbali zilizokamatwa kwa kuingizwa nchini kwa njia ya magendo, zilizotangazwa bara: vyakula vilivyokwisha muda wake, vipodozi vilivyopigwa marufuku na dawa zisizokidhi viwango, zile bidhaa feki. Bidhaa hizi ambazo tunateketeza leo, watuhumiwa waliokamata walikumbana na adhabu ya faini. Tuliwapiga adhabu ya faini tukawaachia kama onyo, lakini adhabu zinazidi kuwa kali zaidi kwa wale ambao watakuwa wanafanya makosa haya kwa kujirudia. Kwa wafanyabiashara, changamoto nyingine ni ushindani wa bei, ambapo bidhaa gharama nafuu huwa zinaweza kumvutia mteja na kuongeza mauzo. Watu leo wanaleta vitu vifeki sana kwa sababu ya soko. Mtu anauza bei ya chini, wananchi wanapenda vitu vya bei nafuu. Na kwa nini wanapenda? Kwa sababu vile OG venyewe kutofautisha mtu ni kazi sana, lakini ukishanunua ndio unakuta hiyo umekopi na kupesteni kitu ambacho sio chenyewe OG. Kwa sababu bidhaa bandia mara nyingi kwenye soko inakuwa na bei nafuu na inatoka kwa haraka. Kwa hiyo wafanyabiashara wanaona ni hatua ni kwa wao inawafaidisha kwa ajili ya kwenda wanapata kwa bei rahisi na wanaiuza kwa haraka, inatoka kwa bei rahisi. Kwa mlaji, bei nafuu inaweza kuvutia, lakini bidhaa inayothibitishwa inaweza kugeuza unafuu kwa hasara. Ndio maana tahadhari inaanza kwa kuchunguza ubora, muda wa matumizi, lebo na alama za viwango. Kwa mfano, kuna vipodozi ambavyo tumetekeleza hapa ambavyo haviruhusiwi, ambavyo vina viambata sumu. Wanapotumia vinaathiri ngozi,
pia husababisha baadaye madhara makubwa na magonjwa kama kansa, ambayo ni gharama pia kutibu. Serikali inaingia gharama kutibu. Bidhaa zingine kama pombe ambazo hazijathibitishwa ubora pia unapotumia zina madhara kama magonjwa kama magonjwa ya figo, magonjwa ya ini. Kwa tunashauri watu wananchi watumie bidhaa ambazo zimethibitishwa ubora. Asante afisa biashara katika mkoa huu wa Ruvuma. Sasa hatua gani mnachukua kama mkimkamata mfanyabiashara na bidhaa bandia kwa mujibu wa taratibu? Je, anaweza kufungwa au anadaiwa fidia tu? Hatua inayofuata ni kwenda mahakamani, ambapo kazi ya kuthibitisha kwamba ile bidhaa ni halisi itakuwa ni ya mfanyabiashara mwenyewe, na ikitokea ameshindwa kuthibitisha kwamba bidhaa yake ni halisi, basi atalipa faini, lakini pia atalipa gharama ya kuendesha na ile kesi, lakini pia hukumu yake inaweza kuwa pia ni kifungo kutegemeana na hukumu ambayo itatolewa. Katika nadharia ya ushindani wa soko, biashara yenye gharama ndogo inaweza kupata faida, lakini ushindani usiofuata sheria huvuruga kabisa uwiano huo. Hivyo bidhaa feki zinaweza kudhoofisha biashara halali, kupunguza mapato, kuathiri ajira na kuvuruga kabisa ushindani katika uchumi. Kwa mfano, siku hizi tuna vinywaji vinatoka Tanzania hapa kwa sisi ambao tunavitumia. Kinywaji kile unakuta mhusika amekizi vigezo vyote na anatengeneza kinywaji vizuri na anaingiza, ameajiri wa Tanzania wenzetu, anatengeneza kipato. Inapotokea kuna bidhaa bandia inaingia ya kinywaji kile tena kwa bei ndogo, manake yule kule atashindwa kuoperate katika kiwanda chake, atafanya tena wafanyakazi wapungue kwenye kiwanda chake, manake uchumi wa nchi kiujumla kwa kupitia mtu yule pale utafanyaje? Utaenda chini. Kutoka Songea Ruvuma tunapata picha changamoto inaweza kuvuka soko moja na kuathiri mfumo mpana wa biashara nchini. Bidhaa feki si swala bidhaa pekee, ni changamoto kwa uaminifu wa soko, usalama wa mlaji, ushindani na uchumi kiujumla. Lenzi hii imeandaliwa na Marco Kilo, Exaudi Mtei, Abeli Kirumbu na wanalenzi Newton Ndaenda kutoka Songea na Livinus Feruz wa Kagera, na mimi niliyekusomea jina langu ni John Lawrence Rupokela. Hii ni EATV. Hivi na wewe ukifika kwenye hardware ukakuta taa inauzwa 1500, nyingine inauzwa 5000,